Ngatsa samaha nyuwa luma kauri dunga. Mwelewa ukawa nizi nzo mboza hemu zungu. Ngatsa samaha nyuwa kauri. Mwakalunge direkti na mjani mjukwa idunga. Mbisami hibai nizi kwa njukazi viri. Chaizo pia ndo hanzi hamyezi mungu. O mwanama Trezeguet balarikari huisa suala hamande hele mwanama ya zama katau samaha mwanama mjoo ya ukanazi ni sitile lafanya zombo zinu chazi ni zombo ika ozi fanyo ane wandu matale wananyasi Trezeguet kasi harumwe kesuwa heze kandidatu hiri za hee SRC neze kandidatu hiri za hee wandu ika ungwa ukinyume nani wandu wa hunde kandidatu hiri ya mruwendo kinyumene ulo kinyumene ezi hiri hwa rekuru shuhina jana na singa mjoo kanesha tungeze kandidatu hili la ya meto ankoz bahinru fulani changa mwanda mkireye namna ili mkonteste e kandidatu hili mwana nyi wola politikma e baba anuni wanu mashangirezi inu haurejeza lesu ala gamanzao ze votiza hema wakala za vira zike hamanda zinu ya ukana mto dunda wanyicho tere au banu nga nyua tayarifu ya ukana mashindane na nyua nanyanyi kisiasa ya jeliwa ya voto ne maranya ya voto wanu manama mediti wa mbakana wanu za nungo zinu zinu kuzo na kisharia ze voti zinu sitende la kaza shangar mkomori welewa kana haini dati ya voti lazima komori wa respecte ze rendezvous za ze eleksyon rangu eleksyon presidentielle rangu guvernora uja eleksyon legislative lazima wa respecte ima dati yao. Abogana mtona bekana banu sisi ikale umko moringu jambe kana hauma opposition kwa jambe kana bala sisi ngartio balibala ne lili tikale mao ma opposa jushi na jonda na gombanda sina ho yosileza kweli sisi sigar sisi sigar jihonsi kwa sisi sisi chama cha siasa e parti ya siasa sisi chama cha siasa jambo komono mkaba numono wanru rikarende konje kadala le opposition mitulo ndinzira jaimo na mamedi. Le cas dans l'opposition, armement à coup, mais armement à 10 ans, il y a opposition. Chacun de Kamada ou Nualio. Parce que, Rika dans l'opposition, armement à coup, mais Kamili, comme Raka, il y a ma opposition. Chacun ma position démocratique. Quand j'ai un jour, il y a des gens qui ont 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 haini wakati ulo ndani hapo bai esibiro na yoto jao amba kanga sibiro na hii kanga na kanga na mwana nyuho hizo namna za sharia kisha kijazia kaka mtambe esibiro na hii kanga zibadili zikanjema hizo namna doko esibiro ro siunga mkono shaka chaka uno amada onora dia ona ana mama yoti namna ya hapo sio basi hao aungu ambao kana ezijiriyo ngazi ndao nani ah ile ngombo hiyo kajo mako dia hao vanu vanu kwa ndugu mwana mama edi niambia hao kakleru elewe baba ni wewe mdu ni ngole ma journalist wa hobo ikao. Mais vous confiez, mais vous n'avez pas garanti aucun à vous, vous n'avez pas besoin de par rapport à Androgyne. Parce que Androgyne, vous savez que vous avez un arme savat, vous avez un marambo, vous avez un chindi. Vous avez un arme savat, vous avez un arme savat, vous avez un parce que en réalité, vous avez un arme. Donc, wadunga avez un arme savat, vous avez un arme savat, vous avez un arme démocratique. Vous avez un arme journaliste qui a dit que vous avez tu as dit que c'est clair, tu as dit que c'est opposition. Chacun a dit que c'est Harry. Il y a Juezi Fanchiao, il y a Bézi Fanchiao, il y a Bézi Fanchiao, zone amna. Donc, on a dit que c'est une opposition qui est une opposition. Chassis, hata angalia hata zi anomalizi zibiro barini yetuma baya fanyo dasi wala ngwa tawa wabari kwa wenji wala wakabu tawa wenza wabari unu kapatini mungu na hizo rangu dezani rangu dezani mu mwana mamedi mkumori hanza Faransa mkumori hanza Faransa na mayoti na la Reunion harumazeti ya etranje otu awende iyo hindu wafanya hazi shoko mwenzi wakia ya wangu watu liwa hindu shahindu hunu watitawenda watahazi hizo rangu wafanya wasa waka hunu watulo muhazini pia gago treze gengo anjoke karna ujuu watu wazi esimigia karna ujuu esimigia komori toka madi ya ulaya sase jame zabari karna ujuu kia esimigia mkomori kana ujuu wichino ulaya ulaya c'est le patron de monde yende patron ya dunia mfaransa mfaransa de mustarabu ya dunia notama yende ukreye yende ulelo ya ulela panu mfaransa karamwe mwini shayi ulela shaba nukomori nyika mlele au ngolewa ngolewa paske ngolewa
Sur le canal de Smigia, tu connais France. Parce que France vous produise. Et nous, nous avons dit que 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 nous avons dit société nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons Shangu tsa yafanya d'accord lazima consulter ou que anifanye collaboration na daula parce que daula kija kukubali yako na ujua u société de société ya au milki ya ya lazima utsae japo kwa uno juzi wanuaraka wanikaza risasi juzi waroenda tsenso hole wajua wa huzonle toifa la komori wajua huzawe ziline maranda aru wa huzonle toifa la komori basi wala ila namna ukana wa komori wale husha waelewekana wala nu ifatuna mamazali watu kumariru e kumariru usha paske ya nira isa jamano kajaka wele wa ila haka wele wa kaka ni kurne kiabo zaidi duta bisha wa komori shanura ilfatiuna na presida de la republiki waelewa kana iladhimu mkomori uluna nafasi yendia mkwa lisansi ili yendia fanya komandia nitu hole ili ya jewa komori watikani na problemu ngonu haba sarizamba wa inu kataji ya mdu haba saimu nukoli kwa jari jari nitu hole ngolewa shari trompe harifikika ilande hao mwanama trezege samahani baba nunga si haruma suje ya voti shesha dutungizu wa komori mrangali yao wakena confiance na siasa wanu izo wajo utungi izo wajo na haruma wako Trezege kabla ya Rais Azali waka mavwamana banu waka raisi banu ikililu ikawu haka hansi mwana wakimwali ndi ya kana ya onikor uonde ya kawunde majumba yale haruma masiwa enchohole ika agogo ika ufarahisi mja Rubahano nchuhole haka undisopaya ndi hata le shirika lifaitishie ndi hata Rais Azali ya toze monopoli ya nikenusu wa mabahazazi. Ehe, kunu ujangu ambu kanema Rais Wakabano wajafana mbano wichoka wa yonza rumale shirika lila. Haa nja zamba, zamba kana ima Rais Wabirabano katimda topatua lisansi ya nikema komersa. Wende wata nchuhole ajaulize maraia. Selesof sambii, wakati wa sambii, dakor? Wakati wa sambii makomersa kutu neule nchuhole jehuza. Ngolewa? Wakaone sha komersa kanjaru masiasa wane shangamizetsinu tena komersa ukane komersa ya hai kijaka kabatsiza sirika leto relienizo shema na boko zimuzi panda harwe tsinu komersa mtangunde ndamita zinji na le dona wolo haju doko ngabo zinji panela doni la doni da korongi haju ketsi haju izo mkomuru jo hamba shezi tsona be mwana mame doko kile il faut très clair wa on roi lewe dokana bana kubaliane kabanu Haini nungonu zombi ya duwa. Sikaro zirombi ya duwa. Haini za fanshiha ule msa jaja zile nrabo. Hawkabu wa medika ngone telefoni wa tambayaka uti yaho. Na minga mjukawe yaho. Yaho ti unruthambi. Yaho ti jirenge haki yaho. Aladhimiki yaho ti nikamraji. Doku mkumurina turanti wa uhanitha. Mkumurina turanti wa mavushukra. Jawa waneti ina mnajoba sawa. Wallahi rambimu. Namina garanti. Haini wakati mkumurina jawa kubali ya mbabi zi fanshiha ho. Ezi enforce fanchi hao nezi ambisi yozo lone mwaye dola nezi ambisi yozo lone zi yon raimile mwaye dola wakumori kwa chukuna pa ino tupara hona si nezi laza sambe shele mratu jomba kasambe wana walo eroporo wa shemeza si mwambia kana tu mwambia kana mkumori mshia manama medhi nga mwambia uke kleri welewe naam kami na garanti ya wakana haini wakati mkumori hauke garanti ya rimia wa mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala shati mwanaji ya mu shamezi mungu shanga mwambu kaini wakati mkumori ya jokubali kaya zelungulu ushinzi wa Mwenyezi Mungu bali mkomori kujiona hizo Mwenyezi Mungu ajiona familia yamba Allah ana utunga exactoma yule na baba mkomori na sima yake Mungu juu ikanga si Mungu juu Mwenyezi Mungu jirauni ewa ana zali wetu Mungu wala chini zo Mwenyezi Mungu ah okay asali wimu wa mbali Mwenyezi Mungu japo kitumba ni Mwenyezi Mungu mbali Mwenyezi Mungu japo kwa la mbali Mwenyezi Mungu bao karena ujarike namna ya ukana bwa meti ya ukanga zahau ike ngarjifanisho na Mungu karena ujoke bwa medhi garjifaniso ni maswahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne Jibril wa Mwenyezi Mungu ya muumba ili arjari sonishe isona mnazokana mkomorengo elewa ile fuvalo nilo kam komorengo lazima kubali haini namna zifaishi hao izolo bandu jo uvuka e kam komorika cha kubali na parufuka tukarma za tabu Trezege samahani kabla rejanje harma musoni fahima suala he siasa Trezege Gotsudo hamba ya ukana wa Komori alo na ruombe Mungu izo ko elisi ma Islam. Shale ndo angalia wana wenji warumishi hawa harume daula inu warengwa hazini nezi inu walio haruma bawu za societo wana wao
kwati hunu kwati iho hala mashangaza wafanyilo wao hamando wana warumisha arumalida hula Europa kaolida hilo ndilo na wajene makatiana Trezege eba nungojo kawo ureleza namna jeba nu ya ukana leo wa Komori waniku aminifu wandu wajao ya abo harumaze nyichaguzi jawo yuzu na huno wana wao warengo hazini nezi inu wana wao kwati hunu kwati iho habo ya kaa kwati na aminifu ya ukana weju hawa asubui kwa no hambo ukana mwizaya Mimbwa medhi namu niko garati, kubali wele wekana, wano wakomori, karna ujua rimpardone mru, leo mkomori na ilewe kia lula mbabalo mzati. Sultu ndo lomba hazini, ulo kontraktueli. Hawkaba ni kagwa kontraktueli, lazima uke toawa hezi liyo, uidafi. Yewa. Lazima uidafi hezi. Ya buhe nujua rengo hazini na choka wa serse. Uishia tijawa ya timpaka ke serse, wangabu njiwa, wangabu mazalisti, uti serse. Gabu njiwa nazali, uti wa serse. Na wangu wako umazalisti halu haki manga. Shangabu nungo ika utwei. Ya wuku bati. Wanungo chukana hata bwamedi wewe wunga unadhambi. Ika bwamedi nga unadhambi ziru wakia ukiasa kwa na leo bwamedi. Wukubalikana nga unamvuri hapa ushu nga ni hao. Ngodi upole furi hapa hila ni wakati. Shakutu amini mnyezi mungu. Kamnyezi mule atuwezi riziki ila ijao. Riziki haja. Basingi la dhimu mkumuri ya ile wakana. Riziki ila mnyezi mungu dea tonga na lima mazali. Uilao. Gartendezo mnyezi mungu paskwe wende wa mandu. Ina Allah lazima subirie ina Allah masabiru rabbi kubaliani kana kabatizi ko fanshia petino ushinzi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya wale ukubalikana mwanama ule contract yelulo hazini wendo na chuva za kudea wendo support na sabotage na balara kuti me place bala ba wasungu wolewa ya mjoko kubalika amjoko kubalijeka abo mimi ni jeltina huto na mdoktwa ni treula ya mtayi zina mna wani tira kunubai tira kunubai mwanama medi naam Wallahi yotina hundubahi siyasa, siyasa ila ya namna ufanyo siyasa, banuwa tamanga, tamareka ni imu na Faransa, karjena raona. Shakara juwa wa ideolojia kisiyasa, ka politiki, haini wakati warenge karti. Kwelewa, nusonde parti, wadere arme parti ya mande serse, hau parti fulani, ya ulasima rangulu wakati wakubali wadere, ya ulasima ngutuwe nga warumazi amli za he, centre de decision ya he parti. Ujua unrahazi ya sirkani. Ujua unrahazi ya le dmonketo ha. Uresikode ya. Ukubali kani zifanishao na zifanishao nawe wende kina hakukuna ujoje kwa aeroporo wambikana wewe mtu wa aeroporo ngapo zifanishao na inango ya bongo ngojo zifanishao welewa lazima utwei hakuelo la mbaba lo mzazi ikakuja kubali watu ye amri ya daula na ndo contractuel ngojo tolo wenzao waje mtu ajuku kubali ya twei hizo namna za upezi na zinu posto politiki ngapo posto politiki ngapo posto sto politiki ikahundu matikwi unomewa Ya huyo wewe teknisien, wewe mdu na teknisi ta uchoni yangu, warengo hazini ujofanya hazi. Ya huyo posto politiki, yoti posto politiki. Sheka unu matrikuili, unu omewa. Ya huyo hamba posto politiki. Sheka unu matrikuili kwa teknisien, wabosi wamba wewe teknisien. Okay, okay. Ya huyo namna lazima utwei. Naam. Ika kuja utwei, lazima uwezao. Mungu kubaki urende. Ewa. Wewe, lazima utwei. Kuja utwei kujizao. Masigari zamba hakuki ya sautoshi. Ketina mru mshangirioni, ketina utu mshangiriani, henu tujoka harumaye toa ya hele jambi. Nguru shangirio jene kuturanza. Nguru shangirio na kuturanza. Nguru kumakozi mbele. Nguru shangirio utaala muangu njenu rumilenti ya hangwe. Njaba utifanyo utaala mu. Wanu utaala mu. Wanu utaala mu. Wanu ujoka oposisi yo, ukakurongowa. Ukakwamba izo amba. Uka ustoyi hazi ya hawa soma. Urespekte hazi wa soma. Urespekte ufanyi hazi ya namna kundo tekniste ule niyo ufanyi hazi hao. Simpa kaude yeye. Ulewa. Parce que c'est un technicien, un technicien. Mais il y a des gens qui ont dit qu'ils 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 ont dit Kabatina mna, oui, damko tida sasi che, lazima zambi, haini utitwai mbabe na mzazi, lazima ya kebo nzia ile weka hapwai. Shehi, zashire mawa wananti leo mwanama trezege. Mwanama medhi, ya wala lazima, lazima wakumori kubali yaani buwabwa medhi, lazima wakumori kubali. Nibiheri sala inu kia sautosha kabisa kabisa, mkumori. Garombi o, Allah Allah, li amani nusala mawa imasiwa. Hizo ndi zeduwa, zomba osu yonroa lima mazali, haini wakatisi zomba. Nga mbuku sake bale, ila symboliki, shah hizo tileza kwedi na hizo ndi zekwedi. Ngarumbu wa mwakumori wa ishi ya rama wa amani. Usalama ukanemfu zaidi kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu arjaile ba haini banu balo amani mwenyezi Mungu atuzidi uwe akheri.
ubale shari mwezi kwa tulizi etulobe shari lazima kirema amani lu salama emkomori lazima dojua ni amani baisho kutanza ni mamwazali okao kuna koshala mbele ngo tumyezi Mungu shaka harimu amani baika amani jaika amani ngio ya hata naonga harimu amani utuoneza sala mamwazali ndo karima amani aiche hata na weke amani ngio hata naonga tukampulivu roho izuro ngo tukamati simpaka tumaka ah wale kagabu amani harimu tsiapo ali mamwazali ndo leo ampe ah hata nawe ikagabu amani harimu masiwa lazima ukiharimu amani wako. Ils ont même nargombé au Tchad comme on rigère, mais amen au salama. Ils ont des idées nargombé au Tchad comme on rigère. Quand ils sont bien doués, surtout dans son achat, ils partent à Cerse. Nargombé amen au salama. Oh, ça c'est un toxique zaudé, hein? Nausafiri wangu. Okay. Mwana matrezege manao numpangu mahususu hawenda harumwae masu ala ya mwiso ya hatu habu ya kangaranzeo lejiolinu rejihunda harumwae kuru supremu haudu ungaze rezulita sidoka ulawa. Samahani ze hukuma sidoka ulawa wakubaliwa nuatu kubaliwa. Trezege ngo amini ya ukana ze nyichaguzi zija uzimu. Gamdo ushinda mhunde madepite watano ala asamble heli ruonawe madehadi wa siyasa na maadverseri wa huwa heda ula ya hanu mruha makarila. Mruhama Shabuhani, waopie ikawo, ikakatu kwa tuweha, wendao, wa amini ya ukanae safara aloi, nunga mjohu na madepite, watano la sabu. Singari meho soni mwamuguri kunde madepite pia, kamo wawensi. Hai. Ngarimiao pia, wano ngarimiao, rikunde pia avec premier tour, kamo wawensi, inshallah. Pa. Zoli zingur mwamuguri. Amduka uvirandahu. Hai, abo wambo seula miguni. Okay. Wambo seula miguni. Shangamu hambi ukana, ngara amini mnyezimu kakara jogu nda kamo wawensi. E kamo wawensi, Allah nunajibwe, mnajibwe kasina, eh. La semaine Najib est au cadre. Parti à nous, il y a un problème. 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 Lazima umpeshe ito unji ye. Hai. Wewe. Wewe. Ya munga njiba zimaje. Oyu. Mba. Chambakana. Ikago tse plasi ya. Ikago tse abdraza kuyala we. Umpeshe ito unji ye. Namna. Kako tse kapashe ala unta umpeshe ito unji ye. Isu namna. Fitina uje. Aye. Gofikiri hii. Buko ilode. Buko mga bondwa ele. Bumba. Bumana. Mwana mame. Deo mpambi uke kilevi. Ifo tre kilevi. Nam. Mkongori wenji. Wa iliwa hunde mahinu wale fitina. Hai. Harmasi reparti ya nyakati. Si reparti ya tu, ni reparti. Mkomori haini bana lio lazima tumana ya fitina ya mtaramo mbota ya jeni yaishi. Si si gabora tuzwe madhabi yao. Score dai ngondwa ile wa kana sele fondateur de parti de CRC. Si da si de kina. Welewa. Shanga mtoni wambie bwana mama eduke clear welewa. Kale mvonu isa bwa hizi election legislative. Ngarombe amani de amandu. Kiyo ndia mandu nusalama. Mm-hmm. Kiyo dizuri miya osu wa kumori. Mm-hmm. Hauda siwanashama hiparti ya serse. Mm-hmm. Haukama nujota haru. Tujo saba tika amani ya rumenitiji batu paru kashi. Shari. Haukami uzamba mruli nzamba ya ni wakati nzamba. Waka nja zamba wo. Mnyezi mjono nanayi. Mi huamba kana haini bale hijale sorongo wa ino ema. Ya wakani naka ujali hurenge buwa medike liru leti mimi. Bari gami kurani ya sima. Nami ufungo msiru. Haa lazima le bale hijale sorongo wa ino ema. Isona mnazauka mkumori ya ilewe. Kana kuna hujushi zaba seba ya rumenitika kujoka ufuka bako. Lazima sharisha hija, lazima shi uparise bako. Hapo namna. Kama si namna. Paske mnyezi Mungu zinu, umtihani yafanyao na damu ya waumba. Ya weka wewe utungia baya ya lisi harmenti, lazima li unjia baya shauru haba na nizawa Marekani. Lazima unge esi dansi, joka nziro. Ya hule lazima likubali yane, suwa kumori. Oji nifuhalo. Wakana ima mazali. Intinu, ngaromba mnyezi Mungu bana juisi kwa 2030 kama wabenzi. Wakumori waone nrogo zinji, wakana joka na faida harmenti inu kama wabenzi. Je ne sais pas si tu as une bonne chose. Mfano hadisi mwana mameti. Ha. Ujo kazwa visa kango tawo. Ndwa tae visa yonda ulaya. Bakisha tukumena tano. Eze tukumena tano zibakisha tumbili mizo hisa. E kamye zi mwa kusudia. Baisha lo sukuila upashia ujukili utilo sukuila. Mwango mahamili au mahamzimango jo hunde tino. Wewe kamye zi mwanzo. E kamye zi mwanzo imaningi yo. Haukabane problemu ili yo. Na hatorilo arumeti inu. Azaliati ifanye pasuki kajafanya ngujo kamandasi.
warasufanya. Vanuko kumkamrezi Mwenyezi Mungu vanu walamwatishio wachungu birambakana alimamwazali katwanzi nge alimamwazali katwanzi vanu harma kelke segodi Mwenyezi Mungu kumtoa bala nzai hatia uo razida hawatia fulani kangu mzao za kweli shema na Mwenyezi Mungu imana alimamwazali le president jana le president leo na Mwenyezi Mungu mkubali okay kana imani nti naam vanu mukadukatiza usiku hisa ukakutujoka kuchukubala ndini hizo namna lazima rishukuri ezilio ziombe juwa. Et quand on dit à deux, attaque à tout badiri, mais c'est que je suis ouai. Et maintenant, comme il s'est mouton, c'est le serre cantibala, le canagam toujours idée. Changagam mou du camis, on a jaillé à l'mamazali, zehabaria, c'est un zéro sur le camarade. Mais c'est qu'on a jaillé, il s'y voit sur lui. Bah, il y a quatre sur lui, mais c'est quoi ton tour. Chez maintenant, comme il s'est mouton, harihati, cassibanga, rombo, musingu, et sinuri, basso, et camarade. Le cana, ou comme on a un yabi, quoi, ça rifagne, mais c'est quoi ton tour. Comme sur le rabon, pas qu'à être sinuri, moi. Hizo ni sanamu na zilu arumeti. Kumori hajuwa nza hujuwa bote saunze kheri inji. Kurati guamedi bandawe. Uondawe. Uondawe guamedi. Shema opozisyo wenji kwa tuta harifanye. Wajojibu wa kifanya nongo. Ili jelike sawa nao. Na kare na uparuka sawa nao. Why not? Kare na uparuka sawa nao. Pasuku rifanya zinji arumeti inu. Rdiga riazimi ya rifanya zinji. Tena mjizu wa jorusaidi ya kumwa benzi. Okay. Kare na ujuri kare mamnyanya. Lasima ifote rekler wa kumori wa ilewe. Rete mnyanya. Walanyasi wa lumanga wakubaliani watiru jambilo nrabo. Na ilewe kana insingi yo bi avanse. Gabuziji zifanchi arumeti. Gabozini zisufanishia zonamna, ibadi sisi Mwenyezi Mungu, wala si improvement. Gabozini sikarana kwa hara zisufanishia, gabozifanishia zisufanishia, zonamna. Gabozini tuka kwa kama kana zungo pia zisufanishia, na kabo zisufanishia. Lazima kabo zisufanishia zonga kubali usimamwa na mazali. Shakara na ujua rimakirespe, wananyasa na opposition, riwadeye, hamanda waridi yao. Lazima waridi yao, Mwenyezi Mungu atuwasaidia watu waridi yao. Not to the day. Na okay, hudemu wa hidaula, na huwa bakana bale Mwenyezi Mungu afanya nipa mamazara tufa. Ekutisha na kwa mandizu, mkadombi ya mwana nyikuduwa ya fe. Wakakuna kawushida ujihensi. Haini wakati wa unamaiti, haini wakati wa unamanda muislamu ya hafaa. Basi mtu wadoma kana bale ya bakisha wala ndami. Okay. Shamu kambi ya duwa kana, mungu afanya hairi ya hafa. Mungu tukushida ujihensi, kuna kawushida ujihensi. Lazimari kiyari meambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ritwe Mwenyezi Mungu, amani na usalama wa hema siwa. Uke zaidi kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu atasaidia zeleksio zimire hawa amani. Ndio duwa kwamba son rôle mama sana selection zibira wa aman e jojo ya hunre shajoni zoko fanchia au marmetino haini voto et somo ma hanuka bati gwanzima ha banu banu gwanzima ile huja he population e wa balala de maraya ndo amnikani pi gwanzima yo huja sababu ndo wanaja mwenye na vote ah okay maraba menji maraba sona mna yakana huja rambe kama gwanzima nayo wanaja ngaranzao lazima ngaranzao lazima gwanzima ka harima bavu ya hatu kamwa benzi. Okay, maraba meji mwananya sitrezegeo mpango hatu wa leo, ukamfubi, shaujiba, heli ruonawe maraya wa participeo. Su aladzima la mwisho ilirudojwa uju harinde harumaza hazamati. Satili la mwisho nasi. Manango jokane maktihaleba anu, ngarulindwao harumaza saya muhimu. Eba wasuya wajoni kwa nati, holi hunde kafu ya jia siyasa, neze vote zijawo hizo, hindi, daika mbili ribao. Mimi zule kausanabe ya mwabio amruhusu ya maraya. Nwanama mafutiri kadri. Mafutiri makadri. Walilo maudu wa rumeksi hino. Walilo maudu wa ramenewa harame daule hatu. Wake ma ministri pleka mga vinsi. Hawa wake ma sekretari jenero. Hawa wake ma direktori jenero. Izo pia mizimu dofanyo. Ngarigombe udiwa kamratu kubale trompewa. Mruna ilewe kamrula bosoni mahe. Bakena ukiri ulemba hindu watu umbia ni Mwenyezi Mungu. Mkumorina kubalia ilewa shababina kubalia ilewa kawandu wangu kwa turanza ha imani. Ma opposition. Mungu waranza ha imani wajombe utiduwa. Shaino katua dea inufuwa balangu orde balangu wangu mwezo daraja. Ani balangu wapizo hawa? Awu, wapizo. Awu, tijova heri sala ino soni mwamasha babi. Mafuturi kadra mabani yangu. Waadera nwaze parti, bali na bali. Rangu de parti hangu ya CS. Parti njikufu ya CS. Ze parti za saya. Ngono. Shati jote hawa kiharme amri. Waelewe kabanu, walu mduja waka opposition. Shati mpaka mbradeye. Mduja waka opposition, shamdu kubalizifanshi hawa.
akazino fanya mnyazi mungu tati mwana demu shikanga opposition ko tsaka bala almamazali kadwa leptalanga katsalanga yonao nga opposition ko tsubali kebele paria ngwa rangu biska yata fumbuni tati almamazali nanga ronao nga opposition ko tsubali ke paria to fumboni mweli yati tati za gangara ronao ngo umagali pia etc ni shiri za shiri ono izopia fanya mnyazi mungu ngo ono izopia fanya mnyazi mungu nakubaliane kamanu karena ujuari reshe horitsombo izo mnyazi mungu izo ranzao na mizungu kajari jailia lazima jailia ngere tsombo we izo namna na yeye ambaye Allah anajibu. Yakula sima mama shemele mashababi mabani yangu. Mafuturi kadri wa Komori watukufu wa jamalifu. Rangudu alo mundani, rangudu alo bonze wakubalize amri Mwenyezi Mungu yafanya. Kama Mwenyezi Mungu doko kamriezi. Mwenyezi Mungu doko kamrudi Sara. Mwenyezi Mungu doko heza mruju. Shati mwanadia. Mwanadia Mungu hezo juu, hey amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shakabati mwanadia ukufanya ndogo bitina amri ya Mwenyezi Mungu. Yakula sima rikebo mungu juu. Abonge wa Komori mshelemesha babi mabani yangu. Haini mdu na ke silansi ya elewe kana. Na umbedua ya hundevani ya ke. Ya diplomia haiti ole. Izo namna. Ya umbedua ya ke. Ikangeba hazimi ya bakishe. Ya fayemdu mshenu wana nefami. Izo namna. Paske wabaizandu wa soma. Shaka wabaizandu wa soma. Wabaizandu wa soma uje dopamani ya marindi. Shaka wabaizandu wa soma uje ufanyi hazi ujibu. Ze wajibu za efami. Watu waze ze maleoko soma ili wandu wa soma. Abonge mtu haonu wa mnye. Ema futuri kadra mabani yangu. Wana mamashe waelewe kana yokunka mduezi mnyezi mshati mwanadia yungu wakubali waelewe waje urtanganye likebazima rilelensi yantiba sawe kamwa benzi mashababi ya mparoni hajiku haini ya tuadere mwe parti ya se ya jiadere bangu juhunda ze namna wakondo mnyezi mwa jomkusudia na wadu kena ukirim nur el fatio SG ya hunike proje kakajafanya wapu mnyezi mwa jali atifanya chatida he narkubali na kabano kumka mduezi mnyezi mungu ukumka mdu disuara mnyezi mungu kama simba simbu habu amedi ya madami ya rume pati ya sesi rangu dezane nuchuzi na kumbwa nuri hazi bamedi ya tifanya sikabu mguju ina Allah maswabiri subiria na watu simbu hawa ruma waleo exactoma izo namna na watu simbu rumi wa ruma waluna posto kuwa nasi wastere hiu na habu kwa ngarijuku kwa turanza kwa na mkala ya siyasa rumaze vokizi ugari wa juwa wenji ima na mtu wadungari ridaza ridaza mdazaje ridaza ngari ah, wabanu wadunga baja wabanu wadunga baja ewa wakanga sina ngarijuwa filitra Masina kamera kan juga kontrolnya enggak dia. Dok sampai orang habis kabar media nutup Siberia. Ragu dua media orang fanya parti asir. Jangan perokan haz. Shon rokan orang lazim orang asir sewenche. Di jawab sabar media nuna mubalik orang lazim pada Mustadrani Abdul Mtukufu Presiden dari Assembly Mtukufu Baraka dia jangan rega hazini. Dena mana makapashia wanisaidi hatta nerego hazin. Dok sha na aburi kau wenche abu. Na simu simu shia waloban walao. Acha isudi dam na war mubalik riziki dia wapara. Ya bado na faida ufanye siasa. Ah, bado bado kuna ukiri bado mtofanya siasa atakaje njoo bila tena hunda. Ewa. Ya bado okay. Ah, kuna ujua kufanya siasa, uelewe kama ni siasa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apo yariumba. Riziki yo ujua ijabo, wo hanyo jibi ifutwe. Ivurwa. Izo namna. Mimi kama amini ke riziki umba baba ndebana lao. Ya bado mumbiwa na mama waini mwanama ya dera ni parti yake. Rakudeze parti. Ya elewe ya zingare za kweli. Ya lindie ba izo namna. Chakina utokiri utojaba sa utsongura. Gwa utunga yezi bari ujaja na ufanyazo anyo no lazima usibirie usimbuhe usingareza kweli okay toka mabina shababi mabani yangu waelewe kana laikairi mkomori ya elewe likebanu badzima amani ni usalama wa hema siwa kabisa ukezaidi kabisa wakomori waelewe renti ya bakani renti odea rikubali ya kare mamazali unda usuwa henti ya mamazali okay ikawende mwenze hudumde kawende marse hudumde ya hawende lawine hudumde ya mungu safi henti ya hao yabu geonisole makakutina maturite intelektuyeli geonisole makakutina maturite intelektuyeli geonisole makakutina ubinajamu haukahini wakatuwa heima wadera iso hedawla ulone zila kileza enzi hao wale wako walomanga wakudea mwabu kawo chui paske kuna mwede wa hime naona mzungu ikengo mwede wa mamazali mwamboto msafi umtungu ikebala mzungu joko kana kufia saye kakoli wemrula akili mjule kawo mbuto na wito airufu okay doko okay. Abogar ngaribe wakomori hotu kufu hao wake harmi amani usalama wadombe yeti hatu dua ize voti joka huja yele 12 janvier mba munga premier tulifanyisheka munga bente burjoka na muu wakomori haini ya umbiwa ya hundre haswa nga rombe ndi wa hatu haukamba mbele dina hatha haswa tuwe muhammad jisala nda ya zamba abu nga rombe ya mjezi mungu oo hatu wa perse kamunga bente isha Allah ta'ala zibiri hawa ya amani ya umbo ya hunde kamunga bente isha Allah ta'ala amani na usalama zihali dara zaidi mjezi mungu ya tungule joka na khairi ya tungule madhoma na wajoka
wajoka na imani ya mabavu hatu kama wabenze, wajoka na imani ya daula ya Komoro, wajoka na imani ya miji hao, insha Allah ta'ala ndio mizungu ya jukusudakhir. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.